Menya medenya kiumia nage koyo. Sunday, mudenya wa kiumia kana kiumia. Monday, mwabirelio kana jumatatu. Tuesday, waere keli kana wa keli. Wednesday, watatu gatatu kana wa gatatu. Thursday, wena wa kana kana kana. Friday, wetano gatano kana wa gatano. Nayo Saturday ne juma kana jumamothi. Na niegeto kama uwagi deji kana Joe Max TV.